baba vile vile na gavana Ndaritu Muridhi kutoka huko pale Naivasha. Yeye ndio mwenyekiti wa presidential campaign ya baba. Tumekuja kujiunga na jumuiya hapa kwa sababu ya uhusiano tuko naye. Leo ODM vile vile wako na kongamano kama hii kule Kasarani, na umetuma salamu zao kwenu hapa. Tukitoka hapa, hao viongozi wote wamealikwa huko Kasarani. Sasa mimi nimekuja kwanza kutoa shukrani kwenu kusimama nyuma ya ndugu yangu wakati huo. Niambia nini hadithi ya Abunuwasi? Abunuwasi alijifanya hadi amekufa, ile ndio ile watu ambao wako naye wanafikiri juu yake. Zee akaanguka tu siku moja, wakaenda kukuta Abunuwasi amekufa. Sasa wakaanza kuongea, huyu mtu alikuwa mchawi, huyu mtu alikuwa mwizi, huyu mtu alikuwa mnajisi, kisha mambo mengi mabaya sana juu yake. Baadaye wakaleta jeneza, wakachimba kaburi, wakaenda sasa kuzika Abunuwasi. Saidi ambao walikuwa mteremsha kwa kaburi akaamka, kitu gani nani mnazika? Wale watu wakashtuka. Saidi ambao walikuwa wanataka kumwagiza yeye kwenye kaburi, sio hiyo. Ndio ndugu yangu Uhuru Muigai Kenyatta. Walifikiri Jubilee imekufa. So wanasema Jubilee imekufa. Jubilee ilikuwa inalala kama Abunuwasi. Si Jubilee imeamka sasa? Eh? Jubilee! Sasa mambo ya handshake nimeeleza mara mingi zaidi. Ninyi mlikuwa najua nchi ilikuwa na waka. Tulisema hakuna mambo ya Brookside, hakuna mambo ya Safaricom, hakuna mambo ya Bidco na kadhalika. Alafu tukasema kila Jumanne maandamano, na maandamano yalikuwa hapa kila mahali. Zingine polisi nakuja risasi, na vikundi ya Nairobi businessmen vinakuja pale wanapigana, ili kisu na kadhalika. Ikaendelea namna hiyo, hali ilikuwa ni mbaya zaidi. Wengine wakachora hata ramani ya Kenya, ingine inaitwa Republic of Kenya, inaitwa People's Democratic Republic of Kenya. Wakasema mambo yamekuwa mbaya, tuende Uhuru Park. Wakaenda Uhuru Park. Mimi Raila Amolo Odinga. Tukaona pale Kenya ilianza wakati ile
Mwingine yeye hajui, lakini mimi najua manake nilikuwa kwa mimi. Niliona enzi ya mzungu, vile watu walikuwa napigana hapa, na shida zote ambazo zilikuwepo. Na hapo sasa, watu walikuja ungana pamoja. Jaramogi alisema hakuna uhuru bila Kenyatta kuwachiliwa kutoka kule Lodwar. Watu wakakuja pamoja, Wakenya wote. Wengine walianza kusema sio ati uhuru na Kenyatta, uhuru na Kenyatta, ati tupate uhuru tufungulie Kenyatta. Jaramogi akasema pana, ni Kenyatta na uhuru. Kenyatta alifungulia kwanza, ndio aliongoza sisi kwa uhuru. Sasa Jaramogi akasema Kenyatta alitaka Kenya, Kenyatta alitaka Kenya, Kenyatta alitaka Kenya, akafungwa. Asante, asante baba, asante, asante baba, asante, asante baba, kwa kufungwa. Sasa Kenya iliwaka, mzee akatoka, baadaye akawa rais, Jaramogi makamu yake. Alafu tukaona kitu gani ilifanyika. Where did the rain begin to beat us? Tukaangalia, tukapata ni hapa. Tukasema si hiyo, tukitibu tutaunganisha Kenya yote kwa pamoja. Wakenya watakuja kuwa pamoja ili tuendeleze mambo pamoja. Manake tunajua kiini cha hii ugonjwa na dawa vile vile tunayo. Dawa ni Azimio la Umoja. BBI tunaleta kuboresha hali ya uongozi katika taifa letu. Mambo mazuri yalikuwa ndani ya BBI, nilijua. Wengine wakapinga. Sasa Rege akaenda half time. Lakini Rege itarudi, sawa sawa. Kwa hiyo mimi tunasema nataka tutembee pamoja. Nataka kushukuru ndugu yangu Uhuru Kenyatta. Amesimama imara, anaendea serikali, tunamrudishana ndani ya hiyo serikali. Part of the government is working, and the other half of the government is sabotaging the work of government. Hiyo sio serikali. Tulipokuwa na Kibaki, tulipokuwa tumetofautiana kwa mambo, tulikuwa tunaketi pamoja na tunaongea na tunaendelea mbele pamoja. Kwa sababu serikali yetu ilifanya maendeleo mengi zaidi. Unajua. Hii Uhuru anaanza amefanya kazi nyingi. Wale ambao wana macho hawaambiwi, sasa inaonekana. Tumesema whatever will happen, there will be change and continuation in the government that's becoming. And therefore, Uhuru is here as a Kenyan. He has a right to live. Even if he is not a president, he is very, very capable to work for the people of Kenya in other capacities. Tulipokuwa tunazungumza sisi tulikuwa na kwenda kwa handshake. Tulikuwa hapa hapa ofisi ya rais. Uhuru akachukua simu nikaa pale. Sasa mimi napiga bili. Akaongea na Ruto saa hiyo hiyo mpaka
msaada. Nikawaeleza ni kitu gani nimefanya sisi tufanye haya. Kwa hivyo ilikuwa ni siri. Tulijua pale tumetoka, tulikuwa nataka suluhisho kwa sababu tukafanya haya. Sasa mimi na furaha tunarudi pamoja, tutembea pamoja. Mimi na hakika tumesimama pamoja, hakuna chochote ambaye naweza kushinda sisi. Hivyo sasa tuko kwa harusi ya Jubilee. Na furaha leo Jubilee imefufuka. Ina sura mpya. Msichana mrembo. Sio? Na ODM vile vile nafanya hivyo leo siku ya leo. Kwa hiyo sisi tuko pamoja na nyinyi. Tutembee pamoja, utaona kama zimio la umoja itaruka na itaweka Kenya yote pamoja. Hiyo ni kitu tunataka. Pia tunasema ati Mungu bariki nchi yetu ya Kenya, haki iwe ngao na mlinzi, tukae kwa ndugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi. Asanteni sana.